Najua ameshikwa. Kuja hapa. Kabla. Najua nyinyi mnaona kama ako nomo. Hayuko nomo. Hayuko nomo. Tumesha kamatana na yeye. Kana yeye sikifimbo. Fimbo ndio hiyo. Roho ya kukunywa damu. Roho ya kukunywa damu. Lala mara moja. 1 2 3. Wewe moja. Anaitambia Tanzao. Wewe. Anacheza na huyo. Anaitambia hata yeye tuatangwa. Eh tuatangwa miani ya ngulu. Eh tuatangwa mengulu mwenyewe no. Umumowe. Lete hapa, lete hapa. Shika. Shika mkono. Ai! Ai! Ataomba wewe. Wewe shika. Shika. Wewe. Nikwambia anatembea kama ndume. Sana. Touch. Come on. Kuja. Shika. Kuja hapa. Simama hapa. Mwanzo msishike. Inua mikono yako juu. Kuna kushika mtu usishike. I set you free. Lala hapo. Eh? Hauwezi. Eh? Siwezi. Siwezi. Mtaba ameona wako ndugu yake. Siwezi. Siwezi. Tani pande hapa. Lete hapa. Njia naongopa hiyo uso. Touch. Ah, nimejua. Haya nikuonyeshe. Hii inaweza kutoka. Nimesikia sikifanya hivi anapona. Si ungangana utoe hii wewe. Habari yako. Habari yako. Habari yako. Simama hapa mama. Habari yako. Mbona unaponya huyu? Kwa nini? Huyu ni wangu. Ni wako? Si aliniacha. Atabaki kuwa wangu. Kweli? Tangu lini? Naona ukifungua manywele anaongea. Tangu lini? Tangu lini? Tuliachana naye 2017. Mkubwa kubwa sana. Ndio mimi ni mkubwa. Wewe ni mkubwa? Hamna shida. Kiwango chako ni gani? Mimi. Mimi Mchaga, mimi Mtanzania. Wewe Mtanzania? Na nimwambia cheze na mimi. Na unafanya nini kwa huyu msichana? Unaona huyu? Alikuwa girlfriend wangu. Nikamwoa tukaachana. Mkamwoa mkaachana? After kuachana, mimi nitaka nizalia kakata. Sasa hivi si ameolewa. Damu inatokanga mpaka wa leo. Damu inatoka? Damu isimami? Mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi? Na kwa nini unamfanyia hivyo? Si mimi namtaka, lazima firstborn wake akuwe wangu. Kuja hapa. Ngoja, ngoja tu. Mko wakubwa sana. Shika, shika hapa, simami hapa. Shika hapa, simami hapa. Shika hapa, pendua hivi. Mko wakubwa sana kwake. Mko wakubwa sana. Mko wakubwa sana. Damu yake inatoka? Mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Na kwa nini unamfanyia hivyo? Si firstborn wake lazima akuwe wangu. Nani taki? Pale kwa madhabahu. Si firstborn wake lazima akuwe wangu. Nani taki? Atashangaa. Sasa mtatoka kwake? Siwezi. Wezi toka? Kweli? Uko mkubwa sana? Kabisa. Unanijua? Hata sitaki kujua. Unataka kunijua? Kwa nini? Sina haja. Una haja? Touch. Utatoka. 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 Eh? Okay, hapo. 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 Pika nuru nyenda. Hapo. Kuna nguvu kuna mimi mpaka na wajamaa hapo. Toka. Toka mara moja. Inda naibu.
Rona hizi vitu nawaambia wanawapatia mweke hizo manywele kwa maagano. Mimi hata nywele zote nikiangalia tu nitajua iko na pepo, hii na pepo, hii iko sawa, iko na kisirani, huyu alali usiku, huyu sijui nini, huyu hata nywele za malaya na sijua. Nywele zile napenda mweke malaya. Naijua. Habari yako mama? Simama hapa. Pole. Habari yako? Pole. Okay, habari yako mami? Sure. Shida nini? Mimi nakuanga na period zaziishi. Period yako haiishi. Umeona? Tumeona pepo imesemaje? Alimkataa. Ulikuwa umeolewa na Mtanzania? Oh my God. Mama, pole. Sasa period yako ikitoka isimamangi? For how long now? Sasa niko na 2 months. 2 months. Inatoka tu na isimami? Okay. Huyu Mtanzania ulimkataa? Mimi nilikuwa naishi naye, nikakuja ku realize alikuwa na msichana na kuna mtoto wake, mimi nikaachana na yeye. Ukaachana na yeye. Na sasa hivi umeolewa. Nita save your family. Nita save your family. Lete maji moja hapo, kasichana. Nita save your family right now. Nita save your family right now. Nita save your family. Ukakunywa hii maji na kuanzia saa hii damu nimesimamisha. Kienda kukunywa hii. Vile utaenda tu kukojoa, hiyo itakuwa mwisho wa damu. Na ita, utabaki utaona damu kama wengine. Nime set you free. Na niambia mimi lazima mtoto wangu utanipea. Na mimi sijaishi kama mimba nikatoa. Bas, unaotanga na yeye. Umesikia vile pepo imesema? Imesema kwamba lazima mzalie mtoto wako wa kwanza. Shika hapa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu na kuweka huru in Jesus name. Amen. Na wewe ndio utoe hizi vitu. Sawa? Ndio utoe hizi vitu tu Jumapili usikose. Sawa sawa. God bless you.